yote ndugu yangu gavana babu anakuja babu anakuja tunataka tulete Nderitu Mureiri amekuwa gavana wa Laikipia asante sana Kamkunji oye Kamkunji oye sasa hawa jamaa hawataki kufungua sava kwa sababu wanaelewa wakifungua wataona kwamba wale wa Kenya ambaye hawakuwapigia kura ndio we ndio nini hawa jamaa kazi yao kila asubuhi kila siku ni kupora mali umeelezwa kwamba tangu wachukue ama tangu waibe uchaguzi wewe mkenya umelipa ushuru zaidi ya bilioni moja nukta tano not sio billion 1.55 trillion na sijui kama tunaelewana ero wewe uko na elfu moja kwa mfuko ushawaiona elfu moja ebu nikuambie ebu nikueleze bilioni moja shilingi bilioni moja sisi tukiwa wa Kenya uhesabiwe moja wili watatu wa Kenya milioni moja tutapatiwa kila mtu shilingi elfu na hiyo ndio wanapola kila siku ebu tuelewane tena wewe uko na elfu moja mfuko wiki hii umeona elfu moja mwezi jana uliona elfu moja na hawa kamati ya kumaliza Kenya ushuru ambayo wamechukua kila mwezi umeelezwa na Bimadha Karua kila mwezi bilioni zaidi ya elfu moja mia moja sabini na tano ndio wanaweka kwa mfuko alafu isitoshe kwanza Januari ya mwaka huu wamekopa zaidi ya bilioni 330 na hiyo yote wale watoto wetu kidogo ambaye ni wafanyikazi wa umma hawawezi pata mshahara si hii ni kamati ya kumaliza Kenya hii ni kamati ya kufanya nini hii ni kamati ya kufanya nini hii ni kamati ya kufanya nini ndio sababu sisi kama wa Kenya kwa sababu sovereignty yani nguvu ya Kenya ni yetu ndiye tunasema kwa hivyo tujitokeze zote mumekubali maandamano hebu nione kwa mkono wale wamekubali maandamano kwa hivyo tuseme kwa nguvu kamati ya kumaliza Kenya must kamati ya kumaliza Kenya must asanteni sana shukrani sasa tunarudisha Nairobi sawa sawa alado anasikia hao watu wanataka nani karibu ndugu asante mheshimiwa Eugene wangapo wanasema tuendelee mheshimiwa